gentlemen, it's your boy, right? Dang, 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 dang. My little boy speaking right here. Boncena Got Talent is right here today again. So, jamani, kama tulivyowaambia, Boncena Got Talent, kipaji changu, utajiri wangu, yani BGT. Kipaji changu, utajiri wangu. Rafiki, ndugu, jamaa huko Canada, huko nchi yoyote, India, Dubai, unataka kuja Tanzania, usipate shida. Tembelea Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro. Vile vile, ukitaka kuja kwenye vivutio vya utalii vya Tanzania, tazama tu channel yako pendwa, Tanzania Safari Channel. Na vile vile unaweza kutembelea vivutio vingi sana, yani Tanzania National Park kupitia Tanzania Safari Channel. Naitwa Boncena, lakini katika mashindano yetu ni ya vipaji. Wiki iliyopita kuna mwanadada alikuja kwenye hii stage. Alifanya mambo ambayo watu wengi wamecomment hapo kupitia Boncena Got Talent, yo, mrudishe Neema, mrudishe Neema. Sasa hivi Neema on the stage, ladies and gentlemen, Neema on the stage right now. Neema on the stage, ladies and gentlemen. Makofi jamani mnaotazama Boncena Got Talent right here, ladies and gentlemen. Neema, habari yako? Safi. Ulisoma comment kupitia Boncena Got Talent? Yeah, nilisoma. Watu wengi Neema wanakupenda, watu wengi wanataka kusikia uwezo wako mwingine. Nikasema jamani, siwezi kumwacha Neema. Neema njoo tena. Yeah, nashukuru sana watazamaji kwa kunipenda na ndio maana nimerudi mahali hapa. Okay, Neema, una kitu gani kingine leo cha kuwapa watu? Leo nina kitu kizuri sana sana sana. Mimi sitaki kuongea. Naomba mumsikilize Neema on the stage. Oh Jesus, hakuna kama wewe. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa. Katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa. Katika yote wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe. Chanzo cha Sanalo litanda
Mtoto wa Kigoma. Neema, ongela sana. Mbona wa moto wewe? Asante sana, asante sana, asante sana. Mtazamaji, hiyo Neema, hiyo ni nyimbo ya nani? Ni nyimbo ya dada moja ninayempenda sana. Anaitwa Rehema Simfukwe. Rehema Simfukwe. Yeah. Unahisi umefanya kama yeye au zaidi ya yeye? Nahisi nimemzidi. Jamani, huyo ni Neema, anasema anahisi wamemzidi. Wacha Neema ni kuruhusu kwanza ukapumzike, afu niongee na watazamaji. Okay. Mtazamaji, Neema anasema amemzidi Neema Simfukwe mwenye hiyo nyimbo. Wewe unasemaje? Kama kweli anamzidi, aendelee kubaki kwenye hii stage, basi comment hapo chini ili Neema uweze kumuona kwa mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Na usisahau pia kwamba hii stage inaitwa Boncena Got Talent BGT, kipaji changu utajiri wangu. Wewe una kipaji, unasubiri nini? Huyo ni Neema aliyetoka kwenye stage, uwezo wake umeuona, anasema amemzidi mwenye nyimbo. Wewe unasemaje? Kweli? Kama ni kweli, bonyeza hapo chini comment zako, alafu usisahau kusubscribe Boncena Got Talent BGT, kipaji changu utajiri wangu. Labda uko Marekani, uko Uingereza, uko wapi, unahitaji kuja Tanzania kuonana na Neema live umuone, tembelea Air Tanzania, panda Air Tanzania. Vile unapenda kusafiri, kuenjoy, kuwa kufanya utalii, basi tazama Tanzania Safari Channel ambayo itakufanya wewe uweze kutembelea kwenye Tanzania National Park zote ambazo ziko nzuri. Kwa hiyo ukiangalia Tanzania Safari Channel itakurahisishia wewe kujua wapi uende, Serengeti, Ngorongoro au Zanzibar. Basi naitwa Boncena, endelea kuangalia Boncena Got Talent. Ciao. Yo.